landing gear down. Ya kumwokoa mateka huyu aliyekuwa amejeruhiwa. Angani hivi sasa ni wana Green Eagles, ikiwa kuna bendera 5 hewani ambazo zinapeperushwa kwa sasa, ikiwemo bendera ya taifa, bendera ya majeshi yetu ya ulinzi ya Kenya, bendera ya jeshi letu la nchi kavu, bendera ya jeshi letu la wanahewa, pamoja na bendera ya jeshi letu la wanamaji, na hali kadhalika bendera 3 za kikosi hiki cha wana Green Eagles. Wanashuka kwa maridadi kabisa hapa, ikiwa tayari wameweza kuashiwa au kupuliziwa moshi mwekundu ili kuweza kusoma upepo kadri unavyovuma. Katikati ya uwanja wanajeshi hao wameweza kuwekewa alama inayofahamika kama desired impact point, na hapa tunamwona jump master akiteremka kabisa kwa umaridadi, akitumia ujuzi wa hali ya juu alionao. Kwa utaratibu, ustadi mkubwa, anashuka mahali hapa jump master anayepeperusha bendera ya taifa warakosa tu Joseph Nai, anashuka kwa John Kide, bendera ya jeshi letu la wanahewa ikipeperushwa naye Kofi Alan Mkanzi, bendera ya jeshi letu la wanamaji ikipeperushwa na Koplo Gerald Kinywa anayetua kwa maridadi kabisa mahali hapa. Tuongeze makofi wananchi tafadhali. Zinasalia bendera 3 hewani, ikiwa ni basi wanakuja kabisa hapa wakiwa ni pamoja na Koplo Bonfas Obino ambaye anateremka kwa maridadi kabisa, wakiwa pamoja na Sergeant Uhuru, na mwisho kabisa ni Senior Sergeant Joseph Obino anakuwa makofi. Asanteni. Hapa ili kuweza kuwabeba wana Green Eagles, kuweza kuwasafirisha kutoka eneo hili la operesheni. Wananchi wale ambao wamevaa kofia waweze kuzivua, kwa sababu ndege hizi, helikopta aina hii itaweza kushuka chini na upepo mkali utaweza kubeba ile kofia. Asante sana mwandishi Sergeant Kampiani. Basi kama alivyoeleza kwamba tufunge miavuli yetu, alafu tushikilie kofia zetu kutokana na upepo mkali wa helikopta hizi ambazo zitakuwa zinatiwa mahali hapa muda wote kuanzia sasa, kuweza kuwasafirisha wana Green Eagles kutoka eneo lao la operesheni hadi sehemu nyingine. Kama kawaida, marubani wetu sharti kuweza kupita juu ya eneo lao la operesheni ili kuweza kuhakikisha kwamba sehemu wanayofaa kutua ni shwari kabisa na salama. Basi wameweza kupita kwa utaratibu mahali hapa, wameweza kusoma eneo hili, na hivyo basi muda wote kuanzia sasa zisije zikashambulia ulinzi mkali wa majeshi yetu ya ulinzi kutoka kwa kikosi cha wana Green Eagles.
hali ya juu kutoka kwa marubani wetu. Ndege hizi zinatua mahali hapa kwa umaridadi kabisa. Tuwape makofi marubani wetu wanapotua hapa uwanjani. So kumbuke kwamba vile na bunduki aina ya machine gun zilizo na uwezo wa kupiga risasi rashasha. Wanaondoka kijeshi, kipindi kinachofahamika kama tactical move. Wawili wakisonga, wawili wanashika doria, wawili wakiingia kwa ndege. Ulinzi bado unaimarishwa hadi watu wa mwisho kuweza kuingia kwenye ndege hizi ili kuweza kuondoka mahali hapa, kwa kuhofia iwapo watakuwa wameonekana na maadui wasije wakapatikana mahali hapa. Basi tayari wameweza kuingia kwenye ndege hizi, na muda wote kuanzia sasa watakuwa wanaaga eneo hili la operesheni baada ya kutekeleza jukumu lao kwa uadilifu. Basi hapo na jeshi shati kuweza kujiweka sawa, tukiona hapa katikati kwamba wameweza kushikilia bunduki zilizo na uwezo wa kupiga risasi rashasha, kuhakikisha kwamba wako imara. Hata watakapoondoka mahali hapa bado wataweza kutekeleza ulinzi wa kutosha ili ndege hizi zisije zikashambuliwa na adui ambaye labda ameweza kujificha sehemu yoyote mahali hapa. Basi kwa utaratibu na umaridadi wa kijeshi wanaondoka hapa uwanjani. Wana Green Eagles, tuwape makofi wananchi tafadhali. Wana Green Eagles wanapoondoka hapa uwanjani, asanteni. Wananchi, tunaomba kwa heshima wale ambao wamesimama mbele ama juu ya lango hili kuweza kuondoka haraka upande huu wa pili. This is firefighting display from Tropic Air Limited. Tropic Air was established. Commandos, tabidi mtulie kidogo, tutawajuza wakati wa kuleta burudani. Kusudi, endelea tafadhali. Just to tell you that Tropic Air Limited was established in 1990 and participated operations at the Nanyuki Civil Airfield in Kenya. The company operates 60 is also one of the leading aviation maintenance providers. Today, Captain Andy Payne demonstrates firefighting operations using what is called a Bambi bucket system. Tropic Air are demonstrating one of their Airbus H125 helicopters for us today. Katika mbuga ya Tsavo Mashariki, ambapo mbuga hii inajulikana kama the theater of the world, kauli mbiu. Wezesha kufanya operesheni kwa muda mfupi sana, na ndege hiyo tena inaelekea hewani. Tuwape makofi jamani. Askari kaweza kuokolewa. Kumbuka mada ya leo ni kwamba kuoneshana namna ndege zetu zinazotumika kuweza kusaidia kuhakikisha mbuga zetu za wanyama ziko salama salmini. Wanaondoka, kwa hivyo askari hajapoteza maisha, kaweza kupelekwa hospitalini na maridadi. Wakasi tena kwa marubani hawa
kuonyesha onyesho lao. Sasa watu wamepe bili ya konyagi. Mambo si ya kawaida haya. Ninasema makofi. Tazama, pinda kushoto, kulia, kushoto, kulia. Tazama ndege inavyopita, wanapita, tuwape makofi na kuelekea walipotoka ama kuelekea kutoa onyesho la kimaajabu kwamba kwa anga ikiwa salama, juzi ama manufazi ambazo wanafanya na kuwa kweli inawezekana. Aviation operators fly past. So, time for us to display some homegrown craft. Bye-bye. Oh, well, come back one more time. They're coming back. They're coming back at... When are they coming back for the... Big clap for Renegade Air. A big clap for Renegade Air. It's a big one if you fly that low. Out of Wilson Airport. A big round of applause. And can we see the big fan? There's a lion. Yes.